Kwa ya bunamba chiko kupoko inga na jobo kachwichi nyomba chiri kiri yansuko safodibu. Ausinga omuro bilibono kusirwa na serikali ya Kenya Kwanza ni gubono katia ba seneta bata wilibuna. Mbali kuchu wanchira ni inga niyo anemono asobo kachwichi nyomba. Oyobo wangai kukuwa nire inga niyo mba chikunye tukutira alekele kiwa sensemo ye seneti nomo seneta kwe kaunti ya Nyamira Okong'o Omogeni. Oyobo na ote wilibuna obo kachwichi nyomba ni gubono chikiri ni maigagati ya ba Kenya. Anemono igate wilibuna ni nchire mojo kwenye na kuhirini ya mangana rengete ama gendro. Kukuwa na kuruwa sensemo ya tindireti kutoka as wadi ya Nyansionga sebunge ya burabu miye kaunti ya Nyamira ni gobono omo seneta wei kaunti ya Nyamira Okong'o Omogeni abere kagote ya buna ensemu yobo kachwe chinyomba ni ngane tari kuchuwe itabira ni wa ekerere ikiwe asebunge ye senete kitu kate kumbate inga mga tumereza wa gata mga kwa mga yomalero mtuwa kuwana na Kenya Power mkara usulele ini inia yomalero mkara kuwa Narok Bomet Power Light Icheto Rusi sera ni ache mosit, ni wao kiasi ache mosit kwa kasi ache kaunti sa, wana karo malira wero mo, kuchoire, wao tori mikorwa, wara a baku ba hali kuchikeli chuo, ni wata icheto Rusi kwa, tobe kuera ni aito, kwa gachwano, ni sawa wancha, kwa era January 2025. Number two, Rishi kodi rishi kwa kwa affordable housing, ni aluete National Assembly wajadile sene eleni liji kudiria njirega wana wane public participation liji kudiri wata wango mwale buwecha kero waja kukanyolea bonus na uji wana chuchiweza chichikuwa gaje nyomba KTD ya kane 1.5 na ayo kane 1.5 iwachila 3% mwakata mwakana yu basi jumla mwa tevili jelo mwalo mwiwe ye ndeki na yego che sene to na to abi kura sasa ya butuko na to aga sana ne amgazo kwa niaba ya watu wangu wa Nyamira mtasema no no sioni kwa kauli moja yes hiyo tumekataa tutaje timu chiko kusaidia baba kwa hiyo kwa Qur'an wa majiko wa timu chini wa ba kitao baba kwa wale pia sio mjeta baba ya timu ya chiaba ndio wale wanaona kuidecha ya bomu ya Anapokuwa na shida kocha, bye boss. Mwanja mpya huko. Onchumu ligiribono inyoro muwaziri wobulenda